the Lord a shout, mega, mega shout. Patie Bwana shangwe nzuri. Hallelujah. Let me hear you shout with a loud voice. Shangilia. Shout of victory. Shangilia kwa ushindi. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. May today be the last day you will cry. Leo iwe ni siku ya mwisho kulia. May today be the last day for you to cry. Leo iwe ni siku yako ya mwisho kulia. May this be the last day. Iwe ni siku ya mwisho. To knock the door of a hospital. Ya kubisha mlango hospitali. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. May this be the last day you are stretching your hands to beg. Iwe ni siku ya mwisho kuomba omba. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Amen. So shall it be. Itatendeka vile. Somebody said amen. Amen. Thank you. Be seated. Asante na zaketi. We started on a series of understanding what I'm calling altars. Tumeanza mfululizo wa kuangalia kile naita madhabahu. But let's begin by reading in Numbers 23. Tuanze kwa kuangalia Hesabu 23. In Numbers 23, this is a very important subject. Aniandiko ambalo ni la maana sana. Understanding the power of altars. Kuelewa nguvu katika madhabahu. Understanding the hidden power behind altars. Kuelewa nguvu ambazo zimejificha nyuma ya madhabahu. And Balaam said unto Balak, Nae Balaam akamwambia Balaki, build me here 7 altars. Nijenge hapa madhabahu 7. Build for me 7 altars. Nijenge madhabahu 7. So Balaam was acting like a priest of those altars. Balaam alikuwa ndio kama kuhani wa yale madhabahu. And he said, there are things I want to do against Israel. Anasema kuna mambo nataka kufanya kinyume na Israeli. But before I do them, kabla ya kuyaanza, I must do them on a platform of an altar. Nitafanya tu pakiwa na jukwaa la madhabahu. I cannot curse Israel. Sitaweza kulaani Israeli. Outside an altar. Bila kuwa na madhabahu. So build me here 7 altars. Nijenge hapa madhabahu 7. So that the curse against Israel will work. Ili laana kinyume na Israeli ifanye kazi. And that altar should not be empty. Na hiyo madhabahu isiwe tupu. Prepare 7 oxen and 7 rams. Niandalie ng'ombe wa 7 na kondoo waume 7. Hey, there is no altar. Hakuna madhabahu. That have strength or power without sacrifice. Ambayo ina nguvu bila dhabihu. You can come here for a year, 2 years, 5 years. Unaweza hudhuria hapa ibada mwaka moja, miwili, mitano. But if this altar does not have your sacrifice. Lakini kama haya madhabahu hayajanakili dhabihu. You are wasting your time. Unapoteza muda wako. People that are cursing you. Watu wanaokulaani. People that are going to witches. Watu wanaotembelea wachawi. They are carrying sacrifices. Wanabeba dhabihu zao. People that go to witches. Wanaotembelea wachawi. They carry sacrifice. Wanaenda kule na dhabihu. But any time you come to an altar like this. Lakini kila ukihudhuria madhabahu kama haya. You are just coming empty handed. Unakuja mikono mitupu. You may never win that battle. Wenda usishinde hiyo vita. I'm telling you the truth. Ndio kweli hiyo. People are visiting witches to finish you. Watu wanatembelea wachawi wakumalize. They are visiting witches to silence your business. Wanatembelea wachawi wanyamazishe biashara yako. They don't go empty handed. Hawaendi kule mikono mitupu. He said, prepare me 7 altars. Anasema niandalie hapa madhabahu 7. And every altar must have an oxen. Na kila dhabahu lazima liwe na ng'ombe. And a ram. Na yule kondoo wa kiume. Hey, I cannot curse Israel empty handed. Sitaweza kulaani Israeli mikono mitupu. There must be 7 cows. Lazima pawe na ng'ombe 7. 7 sheep. Na wale kondoo waume 7. For the curse to work. Ili laana ifanye kazi. There are people here. Kuna watu hapa. Those that are cursing you in Ukambani. Wanaokulaani kule Ukambani. They are using sacrifices. Wanatumia dhabihu. They are using evil sacrifices. Wanatumia dhabihu mbaya. To make sure that you don't succeed in Nakuru. Kisha ufanikiwe hapa Nakuru. The devil is a liar. Shetani ni. May every evil sacrifice that was offered on your behalf backfire in the name of Jesus. May it backfire. I say may it backfire. Somebody say dhabihu ya uchawi inayoniwakilisha kwenye madhabahu ya waganga niachilie.
Hey, these are some of the prayer points you don't assume. Ndio maombi ambayo usipuuze. Because there are people who can't sleep. Kuna watu hawalali. There are people who don't sleep. Kuna watu hawalali. If statistics can write that. Kama uchunguzi unaandika kile. That even church goers. Hata wale wako kanisani. They still go to witches. Wanatembelea wachawi. They go to diviners. Wanatembelea watambuzi. And on Sunday they are here. Na Jumapili wako kanisani. Hey. The devil is a liar. Shetani ni mwongo. My people are destroyed. Watu wangu wanaangamia. For lack of knowledge. Kwa kukosa maarifa. That is why we have this service. Ndiposa tuna ibada hii. That is why we have Oracle TV. Ndio tuna Oracle TV. To make sure that witches in Kenya. Kuhakikisha wachawi wa Kenya. They will vacate in the name of Jesus. Watahama kwa jina la Yesu. Witches in your village. You can't underestimate. Hawezi puuza. What darkness is doing. Kila ulimwengu wa giza unafanya. You can't ignore. Hawezi puuza. You can't assume that all is well. Ya kwamba yote iko sawa. He said, prepare me 7 altars. Anasema niandalie madhabahu 7. Put 7 oxen and 7 rams. Niweke ngombe 7 na kondoo waume 7. Listen and listen to this. Nisikize kwa makini. Verse number 2. Mstari wa pili. And Balak did as Balaam had spoken. Balaki akafanya kama Balaam alivyonena. And he offered on every altar a bullock. Na akatoa kila madhabahu ngombe mume. And a ram. Na yule kondoo mume. What was the purpose? Sababu ni nini? What was the purpose of this? Makusudi lake ni nini? He had an intention of cursing Israel. Alikusudia kulaani Israeli. That is Numbers 22 now. Hesabu 22 sasa. Verse number 6. Mstari wa 6. Follow this closely. Nifuate kwa makini. Come now therefore I pray. Basi njoo wewe sasa nakusihi. Curse me these people. Nilaanie watu hawa. Curse them. Nilaanie watu hawa. And there are people living under curses but they are not aware. Na kuna watu wanakaa chini ya laana na hawana habari. Believers are living under heavy curses. Waumini wanakaa chini ya laana nzito. And they cannot explain what is wrong with me. Hawezi elezea shida ni wapi. I have been in church for 20 years. Nimekuwa kanisani miaka 20. But I don't see the fruit. Sioni matunda. I don't see the outcome of my salvation. Sioni matokeo ya wokovu. I prophesy to somebody here. Natolea mtu nabii. Whoever announced a curse. Aliyetangaza laana. I say whoever. Yeyote. Wherever. They announced the curse. Waliyetangazia laana. I send it back to the sender. Nairudisha kwao. Back to the sender. Nairudisha kwao. Hey. Amen. You can't be in a church. Hawezi kuwa kanisani. Suffering sicknesses that are curable. Somebody say arrows of witchcraft. Arrows of witchcraft. Fired into my blood. Fired into my blood. Go back to the sender. Go back to the sender. Amen. I understand. Amen. It is wickedness. Ni uovu. That a person can die of malaria. Ya kwamba bado watu wanakufa na malaria. How strong is a mosquito? Mosquito ina nguvu kiasi gani? To take somebody to the grave. Kupeleka mtu kaburini. A mosquito. Hiyo mosquito tu. That is not even born again. Mbu ambaye haijaokoka. How can a mosquito take 3 people in the grave? Mbu inachukua uhai wa watu watatu. And the government cannot do anything. Na serikali haina la kufanya. There is a government in heaven. Kuna serikali ya mbinguni. The Lord said to Moses, Bwana anamwambia Musa, I have seen the cry of my people. Nimeona kilio cha watu. I have heard their sorrows. Nimesikia huzuni. And I have come down. Nimeshuka. To deliver them. Niwakomboe. May God deliver you today. Bwana akukomboe. May God deliver you. Bwana akukomboe. Somebody say, Lord, remember me. Remember me. Lord, remember my life. Remember my life. Hey, amen. Before he asked for altars, kabla ya kuuliza madhabahu, what was the reason? Sababu ilikuwa ni nini? Because this man came and said, come and curse. Maana mtu alisema njoo unilaanie. Come and curse. Njoo unilaanie. Curse the people. Walaani watu. Why? Kwa nini? Because they are too mighty. Maana wana nguvu. People want to curse you because your ministry is doing well. Watu wanataka kukulaani maana huduma yako inafanya vizuri. People want to curse you. Watu wanataka kukulaani because you are driving and they are not driving. Maana una gari hawana. People want to curse you. Watu wanataka kukulaani because your hair is longer than theirs. Maana nywele yako ni ndefu kuliko yao. Somebody say, I revoke the curse. I revoke the curse.
Why do people want to curse you? Because you are stronger against them financially. Because you love your wife, you love your husband. They want to curse you. The devil is a liar. May that curse go back to the sender. May that curse go back to the sender. Somebody say, back to sender. Back to sender. Amen. Come and cast them. They are too mighty for me. I cannot prevail. They look mighty. Come and cast them. In other words, if you cast them, I disable them. If you cast them, they will not progress. If you cast them, they will stagnate. I remove the curse. I remove the curse. I remove the cash. Every barrier representing a cash is hereby terminated. I terminate it. You don't serve a dead God. You serve a living God. When God says yes, no man can say no. When God lifts you up, no man can bring you down. I pray this hour, whoever swore, they will bring you down. I swear they will not bring you down. I also swear, whoever swore you can't be married, I stand on this altar and I swear you will never go down. You will be married. You will have babies. You will be employed. You will build your house. Somebody say yes. You don't serve a dead God. Hey, somebody said today I silence my enemies. Hey. Amen. You can't be going around the same place year after year. No money. Can't get a job. I can't get a job. I can't be promoted. The devil is a liar. You can't be conceiving and miscarrying. Conceive, miscarry. The devil is a liar. The power behind it, the curse behind it, it shall be laid to rest. It shall be laid to rest. Somebody say, Lord, deliver my life. Lord, have mercy. Hey, amen. Be seated. Tuketi. We can't be doing the same thing hatuwezi fanya tu mambo yale yale year after year, mwaka baada ya mwaka, year after year, mwaka baada ya mwaka, conference after conference, kongamano baada ya kongamano, kesha after kesha, kesha baada ya kesha, and you're still the same. Na umekwama pale pale. The devil is a liar. Shetani ni mwongo. Today, leo hii, I bring the battle to a standstill. Nafikisha vita mwisho. I stop the battle. Nakomesha ile vita. The battle vita that is punishing you, I bring it to an end. Somebody say, yes, yes, I believe. Yes, I believe. Hey. Amen. Is it come and curse them? Anasema njoo nilaanie. People will curse you because of jealousy. Kwa sababu ya wivu. Hey. Aha. Did you know that not everybody likes you? Unajua sio kila mtu anakupenda. Hey. Jesus Christ. Aha. Not everybody likes you. Sio kila mtu anapendezwa na wewe. I love that. Napenda hiyo. They don't have to like me. Sio lazima wapendezwe na mimi. I don't have to please anyone. Sio lazima niwapendeze. Hey. Aha. There are people who don't like you. Pana watu hawakupendi. You didn't offend them. Haujawakosea. You didn't abuse them. Hauna shida nao. They just decided to hate you. Waliamua tu kukuchukia. Aha. I don't care. Sijali. I serve a living God. Natumikia Mungu. When the hand of God is upon you. Mungu kiwa juu yako. Doesn't your Bible say? There is no weapon that is formed against you that shall prosper. No weapon fashioned against you that shall prosper. They shall come one way. They shall flee seven ways. Hey,
Listen to this. It is not that Cain, sio ya kwamba Kaini, they were in battle with Abel. Walikuwa na ugomvi na Abel. No. Hapana. They were brothers. Walikuwa mandugu. There was no quarrel. Hakukuwa na ugomvi. But when God decided, Mungu alipoamua, I will accept the offering of Abel. Kuipendelea sadaka ya Abel. Battle began. Vita ikaanza. The battle of hatred. Vita ya chuki. Hey. It's not that, sio ya kwamba, they were playing and one won. Ya kwamba kuna moja alikuwa anacheza na mwingine akamshinda. No. Hapana. They just went to church. Walienda tu kanisani. To give a sacrifice. Kutoa dhabihu. One was preferred. Moja akakubalika. Hey. Uh-huh. One was preferred. Moja akakubalika. The other one developed jealousy. Mwingine akashikwa na wivu. Jealousy. Wivu. And why people want to curse you? Na kwa sababu watu wanakulaani. Because your children are doing good in school. Ni maana watoto wako wanafanya vyema shuleni. It is because your husband loves you more. Mume wako anakupenda sana. I prophesy. Ninatoa unabii. Every spirit of hatred that is releasing curses over your life, I break it in the name of Jesus. I understand. Amen. You don't need to please anyone to be loved. Hauhitaji kumpendeza yote ndiye akupende. Leave people alone. Achana na watu. Not everybody is happy because you came here. Sio kila mtu amefurahia vile umeingia hapa. They are not happy. Hawana furaha. They watched you from the window. Walikuangalia kwa dirisha. And they said, "Amenda mountain." Wakajua unaenda mountain. Hey. May whatever happens, kitakachofanyika, hey, backfire on them. Kiwarudie. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Amen. Are you understanding? Amen. He said, curse the people. Nilaambie watu hawa. They are mighty. Wana nguvu. They have money. Wana pesa. I saw them carrying gold. Niliona wakibeba dhahabu. From Egypt. Wakitoka Misri. I saw. Niliwaona. If you curse them, they will be poor. Ukiwalaani watakuwa maskini. Hey. Uh-huh. It is too late. Ah, wamechelewa. To curse you to be poor. Kukulaani we maskini. Those who are supposed to kill you, waliopaswa kukuua, they are too late. Wamechelewa. If they killed you yesterday, it is okay. Kama wangekuua jana, but now, sasa, it is too late. Wamechelewa. It is too late. Wamechelewa. That pregnancy you are carrying, hiyo mimba uliobeba, as long as you have stepped in here, radi umekanyaga, you will not miscarry. Haitatoka. The devil is a liar. Shetani ni mwongo. The devil is a liar. Shetani ni mwongo. Somebody shout yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Amen. Curse the people. Nilaaniye watu hawa. Because they are mighty. Wana nguvu. Hey. Because they are mighty. Wana nguvu. Because I saw them with a passport. Niliwaona na pasipoti. I don't know where they are going. Sijui wanaelekea wapi. Curse them so that they don't get visa. Walaani wanyimwe visa. The devil is a liar. Shetani ni mwongo. I say the devil is a liar. Shetani ni mwongo. Because they are too mighty. Wana nguvu. Your greatness, ukuu wako, makes people not sleep. Unachochea watu wasilale. Your beauty, urembo wako, makes people not sleep. Unawanyima watu usingizi. Your car, gari yako, makes people not sleep. Inafanya watu wakose usingizi. Yes. But I pray, ninaomba, may they lack sleep forever. Wakose usingizi milele. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. May they lack sleep forever. Wakose usingizi milele. Until they apologize. Hadi wakuje wakutubu. Amen. They are too mighty. Wana nguvu. Peradventure, labda, I shall prevail. Nitawaweza. Because a curse is a power. Maana laana ni nguvu. That makes people prevail over you. Inayofanya watu wakushinde. If they can curse you, they prevail. Wakikulaani watakushinda. Hey. But if you are blessed, you prevail. Ukibarikiwa unawashinda. Are you understanding? Amen. That is the power you need to understand. Ndio nguvu unahitaji kuelewa. He said, if you curse them, ukiwalaani, peradventure I shall prevail. Labda nitawaweza. So a curse is a power that arrests. Laana ni nguvu inakushika. So that your enemies may be better than you. Adui zako wawe bora kukushinda. It will not happen here. Haitafanyika hapa. I say it will not happen to you. Haitafanyika hapa. May that curse return to the sender. Hiyo laana iwarudie walioituma. Hey. Amen. Are you understanding? Amen. I shall prevail, labda nitawaweza, and that I may smite them. Ili nipate kuwapiga. That I may smite them. Nipate kuwapiga. What happens? Nifanyika nini? A curse gives your enemy the power to smite you. Laana inampa adui yako nguvu ya kukupiga.
Hey. A blessing baraka gives you the power to embarrass your enemies. Inakupa nguvu kuaibisha maadui zako. So I prefer the blessing. Naomba afadhali upate baraka. Because a blessing will silence your enemies. Itanyamazisha adui zako. Amen. You didn't hear that. Haukushika hiyo. The day siku. The day siku. Hana carried the baby to church. Hana alipopeleka mtoto kanisani. All the women in that church. Kila dada kwa hiyo kanisa. They were silent. Wakanyamaza. Hey. Amen. The day Hana brought the baby for dedication. Siku Hana leta mtoto aweko wakfu. Hey. Every woman. Kila mwanamke. They were talking. Waliokuwa namcheka. Mwangalie, huyo mtoto sio wake. Hey, people will be silent. Watu watanyamaza. Because a car is coming. Mana gari yako inakuja. Your house is coming. Nyumba yako inakuja. You will be married. Utaolewa. You will invite them for your wedding. Utawaalika harusi yako. Hey. Amen. Penina, you don't hear about her again. Penina hakutajwa tena. After the baby appear. Baada ya mtoto kutokea. Every time you realize you are late. Kila wakati unaona umechelewa. You are late. Umechelewa. You are late. Umechelewa. God wants to bring to your attention the latest. Mungu anataka kukuletea baraka ya kisasa. Not a normal baby. Sio mtoto wa kawaida. Prophet Samuel. Ni nabii Samueli. Hey. Amen. There was no child of Penina. Hakuna mtoto hata mmoja wa Penina. That led the service. Ambaye alikuwa hata wa kiongozi wa kanisa. Hey. Aha. They were nobodies. But a child of promise. A child you have cried for. You have scattered powers. You have broken barrenness. You have scattered anti-breakthrough in your marriage. The day you do a wedding, the city will be a standstill. Amen. Hey. Amen. The city will be a standstill. Mji utasimama. Hey. Amen. There will be a traffic police. Kutakuwa na traffic pale clearing the way for this wedding. Wakiondoa magari kwa sababu ya harusi. May that be you in the name of Jesus. Iwe ni wewe kwa jina la Yesu. May that be you in the name of Jesus. Iwe ni wewe kwa jina la Yesu. Anytime you are late. Kila wakati ukiona umechelewa. God want to bring the latest. Mungu anataka kukuletea ya kisasa. Hey. Amen. Somebody say, I hear you. I hear you. Somebody say, I hear you. I hear you. Perhaps I shall smite them. Tupate kuapiga. That I may drive them out of the land. Niwafukuze katika nchi yangu. Curses is the power. Laana ndio nguvu. That pushes people out of their position. Inawafukuza watu kwa nafasi zao. Hey. Uh-huh. What? Why do you think you vacated? Mbona unafikiria ulihama? It's not that the house you are was expensive. Ya kwamba nyumba ilikuwa bei kali. How do you move? Unahama vipi? From 3 bedroom to 1 bedroom. Kutoka chumba cha nyumba tatu za kulala. Somebody is fighting you. Pana mtu anakupiga. How do you sell your house? Utauzaje nyumba yako? And go and rent. Ukakodishe. That is not normal. Hiyo si kawaida. Hey. Am I helping somebody? Amen. Somebody say, Lord. Lord. My case is urgent. My case is urgent. Don't assume. What you assume will resume. Kila utapuuza kitaregelea. Altars determine. Madhabahu yanaamua. How far you go in life. Umbali utaenda maishani. Altars determine. Ni madhabahu yanaamua. How far you go in life. Umbali utaenda maishani. Altars dictate. Madhabahu yanaamua. The behavior of families. Tabia za jamii. How families behave. Jamii zitakuwa na tabia zipi. There are families whose character. Kuna jamii tabia zao. Is punishment by poverty. Ni adhabu ya umaskini. Nobody can handle 1,000. Hakuna anaweza shika 1,000. The language is finje. Lugha yao ni ya 50. Uko na finje. Tafutia 50 hapo. Na finje. Tafutia 50 hapo. That is the highest level of money. Hiyo ndio kiwango cha juu cha pesa yao. May that curse be broken. May that curse be broken. May that curse be broken. Am I talking to somebody? Amen. When he said all that,
Because I know whom you bless is blessed and him you curse is cursed. He said we need to start the business of cursing the people. And the elders of Midian and the elders of Moab, they departed with the reward of divination. Hey, they carried the reward of divination. Ujira wa mganga. People that go to witches, wanaotembelea wachawi, they carry reward. Wanabeba ujira. Ask your neighbor, what reward did you bring to the altar? Uliza jirani yako, umebeba ujira gani kwa haya madhabahu? If they are not talking, they are the first suspects. Kama wakuzungumza, hao ndio wale washukiwa kwanza. Yes. How? Vipi? They send these elders wakatuma hawa wazee with money na ujira wa pesa. Hey, they say carry this money, bebeni hii pesa, take it to diviners, pelekee huyo mtambuzi, so that he may provoke the curse, ili mchochee hiyo laana. Hey, that these people will not pass our land, ili hawa watu wasipite kwa nchi yetu, they will not reach Canaan, wasifike Kanani. Are you understanding? Amen. The diviner's fee. Put it in NLT or message Bible. Weka kwa tafsiri NLT ama message. Look at this. Tazama hii. Am I talking to somebody? Hey, amen. Don't joke when you see them writing in the papers. Usipuuze unapoona magazeti yameandikwa. Balak's messengers, wale watumwa wa Balaki, who were elders of Moab and Midian, waliokuwa wazee wa Moab na Midiani, they set out with money to pay Balaam. Wakaondoka wakibeba pesa kumlipa Balaam. For what purpose? Kwa sababu gani? To place a curse upon Israel. Ili aweke laana juu ya Israeli. You didn't hear that. Hakusikia hiyo. Can we read that scripture together? 1, 2, 3. Yes. So don't joke around. Usicheze hapa. We are not in this world for fanfare. Hatujakuja hapa limanguni tu kusherekea. We have come for warfare. Tumekuja vita. Warfare. Vita. Warfare. Vita. You see your husband behaving funnily. Unaona tabia za mumeo sio nzuri. He was coming home at 6. Alikuwa anafika nyumbani saa 12. Now 8. Sasa anaenda saa 2. 9. Saa 3. 10. Saa 4. Hey, increase your prayers. Ongezea maombi. I'm telling you the truth. Ndio kweli hiyo. Now you are looking at me religious. Sasa unaniangalia na macho ya kidini. You see your husband. Ulimuona mumeo. Anytime the phone rings. Kila simu yake kilia. Anapiga kona. Demo shamanio. Demo shamanio. Anazungumza kwa sauti ya chini, niko kwa mkutano. Start praying immediately. Anza maombi hapo hapo. When a phone rings. Simu inapolia. And he is in the bathroom. Ako kwa bafu. And he comes with soap. Anatoka na sabuni hajajimwagia maji. Demo shamanio. Niko kwa mkutano. Start praying immediately. Maombi yako inafaa ianze saa hiyo. Things are working against you. Mambo yameanza kuenda mrama. Ah? Aha. Am I talking to someone? Amen. You used to make 20,000 per day. Ulikuwa unapata 20,000 kwa siku. But now, sasa hivi, getting 2,000 is a problem. Kupata 2,000 ni mradi. Hey. So when they took money, walipochukua pesa, for the curse to work, ili laana ifanye kazi, that is when now he said we need to start the business. Sasa ndio anamwambia tunaanza shughuli sasa. Chapter 23. Sura 23. The money you gave me is not enough. Ile pesa ulinipa haitoshi. I need 7 altars. Nijenge madhabahu 7. And every altar must have an oxen. Na kila madhabahu iwe na ng'ombe. And a ram. Na iwe na kondoo mume. 7 oxen and 7 rams. Ng'ombe wa kiume 7 na kondoo wa kiume 7. That was the first time. Ndio ilikuwa ni mara ya kwanza. Hey. Listen to this. Sikiza hii. Go to verse number 3. Mstari wa 3. And Balaam said to Balak. Balaam akamwambia Balaki. Stand by thy burnt offering. Simama karibu na sadaka yako. And I will go.
Peradventure the Lord will come to meet me. Labda Bwana atakuja kuonana nami. And whatsoever he shows me, I will tell you. Lolote akalionyesha nitakwambia. And he went to a high place. Akaenda mahali peupe pa juu. He went to a high place. Akaenda mahali pa juu. And God met Balaam. Mungu akakutana na Balaam. And he said, Naye Balaam akamwambia. Listen, God met Balaam. Mungu akakutana na Balaam. And he said unto him, akamwambia, I have prepared 7 altars. Nimetengeneza madhabahu. I have offered upon it on every altar a bullock and a ram. Nimetoka kila dhabahu ng'ombe mmoja wa kiume na kondoo. Follow me closely. Nifuate kwa makini. And the Lord put a word in Balaam's mouth. Bwana akampatia Balaam neno akisema. Listen, he put a word in Balaam's mouth and said, akatia neno katika kinywa cha Balaam. Return to Balak and thus say to him. Akasema mrudie Balaki ukaseme maneno haya. Go back to Balaam and say. Mrudie Balaki ukaseme maneno haya. What will he say? Atasema nini? Lo, he stood by his burnt offering. He said, all the princes of Moab. And he took up his parable and said to Balaam, akatunga medali yake akasema, Balak the king of Moab, Balaki mfalme wa Moab, has brought me from Aram, ametoka kutoka Haram, out of the mountains of the east, saying, kaleka mrima mashariki akisema, curse me Jacob, njoo nilaanie Yakobo, and come defy Israel, njoo nishutumie Israeli, come and defy Israel, nishutumie Israeli. And he said, how shall I curse, nimlaanije, whom God has not cursed, yeye ambaye Mungu hakumlaani. In other words, kwa maneno mengine, the sacrifices they will offer, dhabihu watakayoitoa, so that you may be cursed, ili ulaaniwe, they will backfire in the name of Jesus. Haitafanya kazi. I say it shall not haitafanikiwa, it shall not affect you. Haitafanikiwa. He says, how shall I curse, nimlaanije, whom God has not cursed, yeye ambaye Mungu hakumlaani. I cannot defy siwezi whom the Lord has not defied. Yule Mungu hajashutumu. Hey, amen. The intentions of the witch, makusudio ya mchawi, were nullified. Yakawa hayana mamlaka. They were nullified. Yakapuuzwa. I pray for somebody. Naombea mtu hapa. Whoever is using a mirror, anayetumia kioo. I say whoever is losing a mirror, anayetumia kioo, to curse your image, kulaani sura yako. May their image appear on your behalf. Sura yake itokee kwa sababu yako. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. May their image appear. Sura yao itokee. On your behalf. Kwa niaba yako. Hey. Amen. Thank you for watching. We hope you've been blessed. This program continues tomorrow, same time. To get a copy of this whole sermon or any other on DVD, SMS or call 0710-448570. For prayers, call 0719-727272 or 0722-656906. To partner with the Oracle Television Network, SMS or call 0700-620326.